Niliweza kupokea ujumbe huu nikiwa pia nje ya nchi kupitia rafiki yangu Chavanga hapa. Patrick ndiye aliweza kunipigia simu na kunueleza kwamba Mama Rosa amepotea, na tukasema tutasimama na familia kwa sababu familia Mudavadi tumekuwa pamoja sana. Wetu wengi hapa ni rafiki zangu, kiongozwa na Musalia mwenyewe, namuona bwana Diru ambaye tulifanya kazi pamoja, na wengi wakina Chavanga, wakina Muda pia nimemuona hapa. Muda yuko pale. So ni familia ambayo ni marafiki, na ndio nikasema hata mzee Justus nafikia nimekuwa na yeye, ndio nikasema nikuje niseme pole kwa niaba yangu, niaba ya watu wa Musalia, tukijiunga na familia ya Mudavadi. So mimi nitasema tu Mwenyezi Mungu aiweke roho ya mama mahali pema peponi. Ametenda kazi yake duniani na Mungu ameamua wakati wake. Ya mwisho, mimi nitajiunga tu na kama viongozi wa kutoka mkoa wa Magharibi kusema tu kwamba tunafaa tufanye siasa ambazo zinaleta heshima kwa mkoa huu, na viongozi utuzwa pia na ukuzwa. Na mimi najua kwamba kama haingekuwa kushikana na kushikwa mkono na Prime Cabinet Secretary hapa, kupitia kwa my relative Shisama yuko hapa, tukianza mambo ya ODM, mimi nilikuwa nakanga kwa nyumba ya Musalia tu hapo, na tukaenda paka tukaingia siasa, na hatujatukana watu. Siasa najua saa nyingine tunachukua different turns and twists, but we do it in a respectable manner. Hii mambo ambayo inaongelewa sana, mimi najua mzee Atwoli huko hapa, mzee wako sasa pia huko hapa, na wewe ni trustee hata ya ODM, wewe ni mkubwa wangu huko, kwa sababu mimi bado niko kule. But you know, mimi najua mkileta hii watu pamoja, kusanya pamoja na kuambia hii ni njia mbaya, watasikia. Mimi nakumbuka 2017 wakati nilikuwa na kasheshe huko, mzee Atwoli uliniita na ukaniambia, hapana, mambo hata kama imeenda mbaya usikue na maneno mingi, wewe rudi tu hapo fanya kazi na ukue na heshima. Na nikafuata hiyo, na baadaye Mungu akanifungulia hii 2022, kwa sababu pia ningeleta kisirani mingi haingetusaidia. So mimi nimesikia vile ndugu yangu umezungumza, nitaongea pia na huyo ndugu yangu, lakini najua wale wanaweza kumaliza hiyo kazi ni mzee hapa, kwa sababu ukituita tu useme hii hapana, hii haijengi, badala ya kuweka pamoja nyinyi mnatawanyisha. Vile Musalia alipata na sisi tuko pande ile nyingine, sisi tunashukuru. Tukienda kwa ofisi yake, we are not strangers. Mimi nikienda kule hata sifanye appointment, so long as he has time atasema tu wewe kuja, na hiyo ndio kujivunia. So we support you where you are, my elder brother, and we wish you well. Na mambo ya siasa ijulikani. The other day nilisikia tu ukisema ngojeni kitu ingine. Mulisikia hatu kweka, amukuelewa vizuri. Sasa mungoje ingine. Kidogo tena nikaona mambo ingine imida. So hii my party leader ndio naona hapo, ndio natembelea hapo hapo. So hii maneno uwezi juhini. Hii mambo sini ukweli. Si my party leader sasa yuko hapo hapo tu. Mimi najua tena tukipangana vizuri hii siasa si wadui. Ni kuona tu kwamba interest za watu wetu huku pia kwa mkoa wa Magharibi zilikuwa namna gani. Emeritus pia amekuwa senator. And he also been telling me the same. You told me sasa mimi Musalia is my elder brother. Lakini wao unasemanga he's your brother. And I remember even ile tulikuwa kwa hii siasa, all the time they used to be, whether we are in different political formations, lakini ulikuwa unasema this is my young brother, lazima mkifanya siasa mjue vile mnafanya. So hiyo ndio mimi naweza tu kusema kwa sasa. Sitaki kusema kushinda hapo, lakini nimekuja tu kusema pole kwa mzee, na pia kusimama with our Prime Cabinet Secretary and the Mudavadi family. Nikitoka hapa labda nitaji excuse kidogo. Iko kijana yako pia ametuita kule Kitale, kijana ya mzee Atwoli Sakaja. I hope nikipata
kukutana na huyo ndugu yangu huko, pia naweza pitisha ujumbe that wewe tafuta mzee Atwoli kwanza. Asante. So mimi wacha nimalizie hapo na nichukue fursa hii kumuita mzee wetu Atwoli pia kuja atoe pole zake. Asanteni sana. Yeah, thank you very much, Governor. Familia ya mzee Ambassador Justice, familia yake na watoto yake, sisi hatuna lingine isipokuwa kuleta rambirambi zetu. Prime Cabinet Secretary na Mama Tesi anashikilia pia familia hii, na hii family ya Mudavadi mbaya ni kubwa. Tunasema tu poleni. Kuja kwangu hapa kuna historia mrefu sana na Justice. Nilipoambiwa na Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia kwamba Ambassador mama ameenda, nilifikiria sana kwa ajili ya Ambassador kio uko South Africa file Amos mbaya ni mpwa wangu na niita mjomba, alisema hiyo ndiyo ilikuwa nyumba yetu, kwenda pale na kula ugali tukiwa huko South Africa. Na alikuwa na host delegation kubwa sana huyu mama amelala. Kwa ajili delegation yetu kila siku inawaajiri na ina serikali ndani tukiongozwa na waziri wetu wa leba. Ni lazima alikuwa na tu-invite kule kwake. Nyumba mzuri sana. Tunakaa huko, tunapata chakula kama watu tuko nyumbani. Nasema tena murudi. Kwa hivyo ndivyo sikia mama amelala, kawa ni lazima nifike. Nataka kuwashukuru watu wamefika. Msichana wangu Harriet waziri. PS. Yes, nilikuwa naongea na yeye hapa nikimwambia, wewe ni kama mtoto wetu wa hapa kwa sura, kwa kila kitu. Ukitabea tu kuinje utasikia mrembe, mrembe, mwana wanje, mrembe, mrembe. So, tumefurahi wewe pia kufika. Na tumefurahi wote, yangu, wakili, stama, kwa tumeishi na kwa muda mrembe, Mheshimiwa Goi, Beatrice, na wote Deputy Governor, Mboko, miremba, Mboko ni mtoto yangu. Hata Wikilifu ni mtoto yangu, sikuongea maneno mabaya kwa Wikilifu. Wikilifu tulimweka kwa kiti mwaka wa 2016 December. Na kama mzee nilisema ukalishi mtu kwa kiti na umbadilishe, hata akiwa kule bado ni kiongozi wetu. Na indeed he's our leader. Mpaka sasa Wikilifu ameshikilia. Na sisi pia tuko pale kama wazee wa pande hii. Nasema tu tukisema pole pia tunataka tuambie watu wetu ya kwamba sisi tuko united. Wale kila siku wanawabandika ya kwamba Luya unity, Luya unity. Sasa ndiyo moto imewaka katika nyumba zao. Sisi huwa we are not divided. We have never been divided. Tuko watu wengi, tuko watu milioni 10. Na lazima tuwe na some descending voices. Kwa ajili watu milioni 10 sio rahisi kuwaweka pamoja, naweza kuambia kama mzee wenu. Nataka kushukuru wote waliofika. Niliona mzee wangu Festus Wasilwa akiwa hapa. Wasilwa alikuwa mkubwa wangu. Sijui kama ameenda ama kama bado yuko. Na Festus ukiweka yeye kwa nyumba mfungie na wazungu na ufunge mlango na ukae nje, huwezi kujua Mwafrika na Waingereza, huwezi kujua mtu mwingine Mwafrika iko katika hiyo nyumba. Wazungu walipenda yeye sana miaka hizo za sababu tukifanya na yeye kazi kwa lile shirika alikuwa linajulikana siku hizo kama East African Post and Telecommunication Administration. Yeye ni mmoja wao watu walifunza sisi, wakatufundisha, wakatuleta mpaka hapa. Nashukuru Mungu amemweka, nimepata nafasi ya kumuona kwa ajili ya matanga ya mama. Kwa hivyo nikienda kuketi chini nataka kuhakikishia watu wetu ya kwamba we are more united.
Na isai ndi biranga bana befre. Jitanga masika kila wakati. Now I might be around for more than 130 years. Wareva wahabo nende winana bandu bwaliwa manya bose bahabe batia. Ebavira paka le sukuti ya hari le shiye yume. Noele ndi nyola nafasi yo hurula mshialo muno. Nene utira na ile utira de huri. Esukuti ya hari le shiye yume. Shia iwe niye makao makuu kaba ndipe feba western. Wanji manjire Kakamega. Mwamuluia, mutira na muyanzana. Maloro kambira anga. Isikutia halide shia iwe. Wenji siyo mwana wefwe. Nyanga indi. Nolinda hanyo wale nafasi. Yohurula mshialumu. Na hundi nyalogubane ndo mkofu sana. Uula chenda ata, mkoyo khaba, ligari ndiyo kusukumari liya. Mweza muambu kula neu, rakuta isukuti. Kata nenda lalu muwene, mungalu siya ingo. Lakina ndola anga nyasai mbola anga nda halole. I will have to see. Nda halole. Kwa hivyo tuweke, watu wetu kwa maombi. Tuendelee sawa sawa. Na tusidi kusapoti watu wetu wa Kenya kwanza. Particularly kwa their approach towards unification of our people, or bringing our people together. Wamejaribu sana. Kolova, zingana la gavana wefu. Daktari utuwa mayaka boda kurula Busia. Ati party leader uwe. Lana lala na ala haembi. Kono babandubaka reba angati. Niyo mlo ndiyo mkari. Noba fanari ye. Umkoba umruchi weshi aloshi indi. Iyo ndiyo njia moja ya kuleta watu hii approach. Ninaishano mkwe wanje. Saingine mii nasikia le manena nasema. Shikarama kuwa mabibi hibi kunjira ya kutita akota. Sinjire chila kule kurio. Supporte serikali sana Festus. Thank you very much. Supporte serikali ya William Samuel Ruto. And indeed it is true. Chingana lombo kumirembabo odembo. Kwa tema sana kumureru wanyo. Fuhuru mwazimio. Lakini liya tuha naru na yenu. Kwa nina tawandu. Abanda basiro kabo biyo wanja amusu waka abandu basomela madako. Kabisa. Kino mwana wa Yakubi rakuo. Shingana wanda mshikata. Shikata ya matuma kabando hurula mu. Umulesi na abira mshikata yonjalo kumunye walata. Kuyo kijana alipita kwa sisi. Na nguvu zote. Na akakaa kwa kiti. Na sasa hivi wale watu wanaojua siasa, siasa na arithmetic ni hesabu. Ashapiga hesabu yake. 2027 amemaliza. So lile sisi tumebaki nalo, bahati mzuri hawa watoto wetu wako pale. Sisi kusonga karibu kutafuta kuni kila wakati kuhakikisha nyumba hiyo iko moto. Wasipate baridi watoke huko, wakae tu support yeye mkono. Yale Mungu ametuwekea na kitu kila siku mimi najua kinapeanwa na Mwenyezi Mungu. Ndamshua sisi ni watu wa mrembe, tuendelee tu kuomba bila kulalamika. Wanaotaka kulalamika walalamike. Kosi nikisikia wakisema oh vitu fulani yoi ikapatiwa Baluya, hii inapatiwa nani? Waambiwe bado sisa nijabata, nita tupata napatiwa na mheshimiwa William Samuel Ruto. Kwa kutupenda na kwa roho yake. Na kwa kuwa karibu na sisi na support. Ila alipata kupitia kwa Wycliffe na mwenzake weta kutoka Western. Na tukitoka vizuri, tukiwa na vipande, na tufanye kila kitu.
Abene kwa heka vile. Yeah. And that is the basis of Ruchi. So mimi nataka kuwashukuru. Santa mheshimiwa. Anaona ingia. Nataka kuwashukuru nyinyi watu wangu, watu wetu. Tumepanga mipango, tumemaliza. Mheshimiwa mnataka mjue hivyo. Mipango ya Western, tumemaliza. Yale maneno bado ni kuita wajumbe, kuita watu wengine, na kukaa na viongozi wetu, to brush. But we can see at the end of the tunnel, if we stand firm and we continue to support the government of William Samoei Ruto. Kama bandu wa Western. Na yetu naona watu wale wa fake wanaandika Kakamega 3. Yetu hapana Kakamega 3. Yetu ni Buhungu. Buhungu 3. Buhungu ni shukurishe ni isero shio mpira. Pira ni kurenje. Akarikari. Uta zeme o Kakamega. Kakamega is huge. Hii ni Buhungu. Hata sisi watu nakaa huko chini huko karibu huko wewe. Karibu kwa mpaka na watu wa Siaya. Ni watu wa Kakamega. Lakini mkutano wetu utakuwa Buhungu, Buhungu 3. Na resolutions na kila kitu. Na anayetaka kuchaguliwa asonge karibu na viongozi wa mkoa wa Magharibi. Tunatengeneza tukitafuta urafiki na wengine. Na ile tutashika mkono tuseme wewe kaa hapa, huyo ndio watu watachagua. Baada ya consultation na viongozi wetu ambao wako mbele yetu tukiwapatia heshima. Sitaki kuongea sana. Anataka kufuata maneno yaliyosemwa na governor kijana wetu wa Kitale. Mimi nitatafuta yeye pole pole kama mzee. Na nisikiza, na tutakaa na yeye na tutasikizana. Because yeye pia might be in the future huko mbele, sio sasa. Eh? Anaweza kuwa fimbo yetu ya kwa mgongo huko nyuma. Siku hizo zijazo. Kinataka tukae na yeye pole pole tumwambie njia ni hii gate iko huku. Hii gate ingine unakuja nayo ni ya nyuma ya kutoa mbuzi. Inje zikienda kwa shamba. So tutakana hee pole pole tumuonyeshe njia. That is not a big worry. We have leaders. We have no vacuum of leadership in Western Kenya. And our leaders are doing very well. Wycliffe anafanya vizuri. Na Wycliffe aendelee hivyo. Mambo ya mbati, mimi ni mtu wa KANU. KANU inanipatia nini? Hakuna. Wewe kitu kikubwa. And I was in KANU because I was loyal. Kwa mzee Moi, na niliperekwa na mzee Moses Mudamba Mudavadi, ndi alifanya sisi tukapata watu wa trade union life membership ya party. Sasa za ingine kama mzee sasa nikitaka kutoka, naona labda Moses Mudavadi marehemu ataniona ama Moi ananiona. Hata za ingine usiku nabeba tu kidole hivi. Wasikia hiyo? Kwa hiyo kitu kikubwa, the decision that would be made by our leader Wycliffe in this area of Western, sisi tutafuata. Kwa ajili yeye yuko mbele na kiongozi yake yuko pale na anataka kuangalia nyuma na kumuona. That is how they can be strong in the government, and we will support you. I've said this. Party hapana, sisi hapana taka. Party saa ingine ni ngumu. Pati huwezi kunipa mshahara ya pati ya ANC ama nikiwa mgonjwa huko. Lakini ukiwa kwa serikali, basi, mwangali ya bwana serikali, ni chemi handi. Karikario, mzee Kenyatta na hawa Olambu, serikali utawala ndiyo kitu. Hiyo utajiri yako utawala unaweza kumaliza kwa siku moja. Sasa zinataka kuinjire mburuchi. Kuizo kuinjira mungu ni shindishirala. Nendendo bato toku ito winjara. Shingano mkofu wenyue, I cannot mislead you. Muulire kabisa. Handishindaro msiru talu kwa mali kuchagusne, si umundu wali wa kwanza. Ukubole umuami, abame benadini nabu mmanje, serikali ne hindi.
amahua kaka duhan. Lo abami bana bahaebo lupanga lo kuengeshia lo lupanga ilu nyalo kaluhan handi duwa huteta. So lupanga liliyao ndio sisi tuko. Na sisi tutakaa hivyo na tutasupport. Wale wanaotaka kukimbia mbio wacha wakimbie. We are not in business. Hakuna kitu ile tumenyimwa, tumeuliza kwa serikali, tuambiwa hakuna. Bora kawaida huku kwetu inanyesha, tunaenda pole pole. Lundu kwa genjele mbukala, kala. Chenda kala ayo la mumbo. Tuende pole pole na mna hivyo, and we will be there. I want to thank you. Taka kwa shukuru sana wote waliokuja kusaidia ambassador. Ambassador alisaidia watu wengi sana. Na alikuwa mtu wa karibu sana na watu wetu wa Western na pia ndugu zetu. Pia sinataka kuambia ndugu zetu wa Rift Valley hatujaanza kufanya kazi nao jana, tulianza samani. Na nitakupa tu historia ndogo ya dakika mbili kabla sijaenda kuketi. Baba ya Wycliffe hapa Mlulu, na mimi nilikuwa sio kuambiwa, ujumbe ulitoka kule Kisii akuja Mlulu. Wakalia wakasema, oh, tumekaa sisi hatujapata ambassador, hatujafanya nini, uende uongee na mzee. Baba yake ndipo akasema, hapana, mimi nimefika kwangu, nimefika kwa mzee Moi. Akachukua simu akauliza kwa mawizara, akaambiwa nafasi ya ambassador iko mbili. Moja ilikuwa either India na ingine Nigeria. Hosea mimi nimenyamasa. Kwa na mzee marehemu Sam Muhanji, mjumbe wa Muhaya kule unatoka. Bas, alipopata hii habari akaambia wakisiri, mnipatie jina ya ambassador wenu India. Sijui alipeana mtu anaitwa Mageto, sijui nani, peana sahihi. Akauliza tena. Akauliza akasema ingine ni gani? Ingine ni ya aitha Nigeria. Sijui kijana machaya alipelekwa wapi. Kasema niko hapa kijana na nisumbuanga hapa kwa boma, naye achukue hii moja. Na tulikuwa na mzee Werangaya. Werangaya akasema na mimi. Akasema wewe, wacha nikuulizie saa hii, wewe unaenda cereals maize and produce board siku hizo. Basi akachukua simu akapigia mzee. Na sisi tuko akasema, mzee, Your Excellency, I have committed you in three areas. I have appointed Mr. Mageto from Kisii to be our High Commissioner in India. Na hiko kijana na nisumuanga hapa nyumbani sana anaitwa Mageto, anaitwa Machayo, tupeleke Nigeria or somewhere. And then rafiki yako, Oweranga ya mzee, tupeleke yeye serials board. Moya hakuuliza maneno mawili, anauliza tu, wapi Linjiru? Analeta simu. Bas, ongea, ambia huyu watu uliappoint watangazo haraka. Saa 10 tukiwa bado tuko hapa, majina ndio taarifa ya kwanza saa 10 kutangaza President Moya ameappoint so and so. So sisi hatuko mbali na Wycliffe anajua. Msiona akienda Rwanda, anaenda Kigali, anaenda wapi ya kwamba juu njia. Is very well trained. Na mimi nataka mshikilie hapo. Itafika second, mimi najua. Na mimi sisemi kwa niaba ya rais. Rais ni rafiki yangu, chama ya UR pia litengenezea kwa nyumba yangu, iko pahali kidogo tu. Lipitana kidogo na tumeleta hiyo uhusiano pamoja kwa ajili ya jamii yetu. Muangalie sana. Msilalie hiyo mambo ya chama, mwache Wycliffe aende mbele. Mungu akiwasaidia katika second term, yeye atakuwa tu hapa kama waziri vile alivyo namna hivyo. Lakini pole pole Mungu akipenda. Na bene ndo bunyali noti ile yako leo bana kubora tu hadi kushala hicho. Muorere team saenya sae tuonyeshe ndu shirala kwa United. Hizo fake news zingine hizo mnatoa nje yenu. Support William na Ro. Mtu ukimsupport akiangalia nyuma akiona wewe, anajua your loyalty to him is straight. Nakenda borero mkwe wanje. So kala hurio, alafu tutafika hapa hali tunaenda. But amefanya vizuri. Watoto yetu wakina Harriet. We know how I rebang wa Harriet nafasi wali nai.
very well learned young girl. Umuhonye kasi. We support him for that. Mundu nairo mwana uwe kasi handi mwenyana siyambesi. Nina sema santa amefanya vizuri. Na wengine ambao watakuja. Kwa hivyo njia yetu kama watu wa Western, iko sana nataka kushukuru leaders wameongea hapa kusema pahali Wycliffe anaenda, ndio nyinyi mtaenda. Kibarua kigumu tuko nayo na sio kigumu, tutamaliza tukishirikiana na daktari kila saa kutafuta wale wetu wenzetu wale wako nje wote, tuketi pamoja kama familia, tuwe na resolution moja, na hiyo tutafikisha kabla ya Buhungu tari. Mungu awasaidie. Ya, kabla sijaita PCS mwami mheshimiwa mjumbe kijana yangu kutoka Shinyalu, umekuja late. Asante Papa Atwoli, mheshimiwa waziri mkuu, kiongozi wetu tunayempenda, tunayemuenzi, mama yetu, mama Tesi, pamoja na viongozi wote, nimeona magavana, nimeona viongozi wa tabaka mbalimbali. Hamjambo? Mirembe. Menyi ko nenda shivera shirakokorite mama weru, yali nalinde engoino, nikale ko balaka kosi nikanya sai. Mimi kwanza waziri mkuu, ningependa kusema samahani sana kwa kufika kuchelewa kwa waombolezaji wote. Mimi pamoja na mama Dagala tulikuwa tumeenda pia kuwakilisha waziri mkuu katika hafla zingine mbalimbali katika eneo hili letu la Magharibi, na pia kule ambako tumetoka tumeambiwa tukifika hapa waziri mkuu tukuambie pole sana kwa kumpoteza mama, na pia tuambie jamii hii nzima kwamba poleni, Mwenyezi Mungu awafunge kamba katika wakati huu mgumu. Mimi ni kiongozi ambaye waziri mkuu alimzaa katika ulingo wa kisiasa kule katika maeneo ya Shinyalu, na anaendelea kunilea, na mimi kama kiongozi ambaye analea niko hapa kuambia kwamba tuendelee kumshikilia na kumuombea. Na mimi pia kama wale wamezungumza mbeleni, na nimesikia tu kwa ufupi baba yetu Atwoli akisema ya kwamba kuna wenzangu ambao wamezungumza mbele na wakakikishia waziri mkuu ya kwamba tuko nyuma yake. Mimi pia kama kijana yako, kwa niaba ya jamii nzima ya watu wa Shinyalu, ningependa kuhakikishia ya kwamba jinsi tulisimama na wewe hata wakati wa mkurupuko wa earthquake, wakati watu hawakujua ni nini kinaendelea, wakati watu hawakujua hatma ya yale matendo ambayo ulikuwa umekusudia kufanya, tulisimama na wewe na tutazidi kusimama na wewe. Na kwa jamii nzima yetu ya watu wa Magharibi, na waomba ili tupate heshima, ili tupate kupatia viongozi wetu heshima katika taifa, lazima tuwaunge mkono. Tusiwe watu wa fitina, tusiwe watu wa uchochezi, tusiwe watu wa kuvutana. Huyu kiongozi wetu Musalia Mudavadi ako na mambo mengi sana ambayo anafanyia jamii ya watu wa mkoa wa Magharibi, lakini kwa ajili ya ile nyadhifa ambayo anaishikilia katika serikali, hawezi kuwa mwepesi wa kutembea katika kila matanga, katika kila hafla, katika kila soko, kueleza ati katika boma hili nimeajiri fulani, katika boma hili nimetuma sijui nani kwa jeshi, katika boma hili nimeajiri walimu fulani. Hapana. Kwa hivyo mkisikia watu wa fitina wakija kusema kwamba hivi na hivi na hivi, muambieni washindwe. Sisi mheshimiwa tumesimama na wewe. Wale wengine wakijiri panga katika jamii zao mbalimbali, tunaambieni haki yao ya kidemokrasia. Lakini na sisi pia kama jamii tusilalie masikio tungoje kupangwa. Lazima tuendelee pia sisi kujipanga mdogo mdogo, tukingojea Buhungu 3. Lakini mimi najua ile azimio ya la Buhungu 3, yani declaration ya Buhungu 3, alitakuwa mbali na ile maono ambayo yametolewa hapa ya kwamba mwami Musalia humenye injira
Hoholonde, sapota mheshimiwa William Ruto, amale miaka cheche kumi, nive usenjirao kotevozi kula Hoholonde. Kwa hayo machache, na walecheni pia rambirambi za mbunge wenu Bernard Shinali. Mepokea rambirambi za mheshimiwa Bernard Shinali. Mheshimiwa waziri mkuu, Bernard Shinali ameniambia amekabwa sana kwa sababu jinsi mnavyofahamu pia tumempoteza mama ya mmoja wetu mheshimiwa Wangwe mbunge wa Navaholo na yeye kama chairman wa caucus yetu ya Kakamega ana play a very critical role kuhakikisha ya kwamba mipango inaendelea vizuri. Tafadhali mpokee rambirambi zake na Mungu azidi kuwabariki. Najua kwamba huwa hapa magharibi huwa tunaomboleza tukipata kitu zilio kachai papa sikalika rio. Sasa mimi hapa kwa niaba ya watu wa Shinyalu, mheshimiwa waziri mkuu, kwa jamii ya mama yetu ambaye ametuacha, nimewaletea sadaka kidogo ya shilingi 1030 na pia niko na sadaka ya mheshimiwa Bernard Shinali shilingi 10,000. Kwa jumla kwa ruhusa yako nitakabidhi jamii shilingi 40,000. Sasa mlende ko. On that note, let me take this rare opportunity kumwalika mtoto wenu ambaye na mwenzi mtoto wenu pia ambaye amempoteza mama mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Wycliffe Musalia daba kaongee na nyinyi. Asante sana. Ujumbe wangu wa kwanza ni kwa baba yangu Mzee Justus Mudavadi na familia yake na waukoo wote kutoka upande wa Vihiga na pia kutoka upande wa Chwele. Pia nataka nitoe shukrani kwa kanisa la marafiki ambalo limesimamia hafla hii kwanza kutokea Nairobi mpaka sasa. Na tena nataka nishukuru ndugu zangu viongozi wote. Sitaki kujaribu kutaja kwa majina kwa sababu ni wengi mmewaona. Kwa njia ya kipekee nikimalizia na Mzee Atwoli, kwa njia ya kipekee kwa niaba ya wote tunasema asante sana kwa maombi yenu na usaidizi wenu kwa njia mbalimbali ambayo imetuweka paka leo. Pia kwa niaba ya mke wangu na watoto wetu tunasema pole kwa mzee wetu kwa kupoteza mpenzi wako na mama yetu. Ni jambo la ajabu kwa sababu tulikuwa na wasiwasi kwamba ugonjwa umemwahi mzee wetu Justus Mudavadi, na kusema ukweli hatukutarajia kamwe kwamba pigo litatokea kwa upande wa mama. Lakini ya Mungu ni mengi. Tunamtakia rehema za Mwenyezi Mungu, apumzike vizuri. Mumesikia historia yake. Yeye alikuwa mama wetu. Mimi walinipokea sana nikiwa mtoto mchanga katika nyumba yao kule Uingereza. Na leo wakati historia ilikuwa ikisomwa nilikuwa najiuliza kweli dunia ina mambo.
Ukisoma hiyo paragraph inasema late, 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 late. Paka nikasema kama kuna mtu ambaye haelewi kizungu anaweza kuuliza na huyu mtu ambaye anaitwa late ni nani? Anapatikana kila mahali. Yani hii ni kwamba maisha yanaenda, Mwenyezi Mungu anachukua, alituleta na anachukua, na hatimaye sisi wote tutakuwa wageni wake wakati ambao ataamua kwamba ni wakati wetu. Na nimefurahi kuona girl guides, nimefurahi kuona mzee wangu hapa. Mkiona mzee Justice na akikaa hapa na hawezi kuongea bila alikuwa akiongea, mpaka unashangaa saa zingine, kwa sababu huyu na mama Rose ndio walikuwa waanzilishi wa kufungua ubalozi wa Kenya katika Afrika Kusini baada ya Afrika Kusini kupata uhuru. Na rais wa kwanza wa Afrika Kusini baada ya kupata uhuru alikuwa Nelson Mandela, shujaa wa ulimwengu. Sasa huyu mzee mkimuona hivi na huyu mama, yule alipokea stakabadhi zao kama balozi katika Afrika Kusini alikuwa Nelson Mandela. Huyu mzee wakiwa na mama Rose, Amos wako aliguzia kidogo, mukisikia Commonwealth Secretariat. Commonwealth Secretariat ni mataifa zaidi na karibu 100 na zaidi. Sasa yule ambaye alikuwa chief economist, director wa economics ya mataifa zaidi ya 125 katika headquarters ya Commonwealth Secretariat, the chief economist for the entire Commonwealth was this mzee you are seeing here. Mulusha wamanyo wora mde atarora nina mbukana amanya wora kindik numuhenza musakuruyu mumurore mukaye asosa uyu munyara kumanya kundi wagenda munobadino bahirigana kurumba urande kwiri kuno rora mundu na agenda uziku gara umanyi watu radawe yagi inga mungana manyingi kumugongo na hivu subira uzandi ni mundu we mbuza iriti. So we are here to pay a lot of respect to my auntie and the family, and I want to encourage my brother and sisters, be strong. You are on the front line to take care of Dad. You're on the first row, we are in the second row. That is the reality. Take care of your dad. Spend time with him. Make him feel at home in his home.
That is the message I can give you today. Na nilikuwa naambia watu kwamba ukisikia hiyo late, then we must know time flies. We are now the elders in the village. There's no child here. We are now the elders in the village. Mzee Justas are the grand ones, but we are the elders. In the absence of Mzee Justas, it is yourselves. So it can no longer be a game. It can never be taken for granted. You are now the next generation. And you must stand firm and give direction starting from today so that we can move forward more positively. Leo, nimekuja hapa, lakini kwa kifupi, because I have to go back to Nairobi. We are leaving with President Ruto to the US to represent. He's going for a state visit, the first state visit for an African head of state in 16 years to the United States. So I will not be with my family throughout because I have to undertake that assignment. Lakini niko na mambo mawili matatu ambayo nataka tu nihimize. Kwanza, uchaguzi ambao tulimaliza wa 2022. And Mheshimiwa Atwoli has briefly alluded to it and others. If there is an election in this country that went beyond ethnic barriers and tribalism, it is the election of 2022. We saw configurations that had never been seen before or even ever imagined that those configurations can take place. On one side, we had the Azimio team, and people were shocked. They were saying, can Uhuru and the other people support Raila? Is it possible that it can happen? It happened. On this other side, there was Ruto campaigning, and people were saying, is it possible that the people from the mountain can vote for Ruto? And there were others who are saying, these communities, how, because we were used to imagining that you will place and deal with the politics on ethnic lines. But 2022 showed us that ethnic lines do not matter. So I want to appeal to the nation that let us not go back to tribal tendencies. Let us not try and go back to where we left. We left those dark days where our politics was determined purely by ethnic configurations. We broke that in 2022. I want to appeal to the people of Kenya that let us not be cheated or deceived to go back to any ethnic engagements for purposes of our destiny. As Kenya, we must be one, we must be united,
And we must allow Kenyans to have the right and freedom to vote for a leader of their choice, irrespective of ethnicity, religion, or even gender bias. So I'm appealing to the politicians who are going backwards, that let us go beyond tribalism and work as a nation. The second point I want to make is to stress that we give President William Ruto support. When we joined hands, and even in we brought our manifestos together, Pesa Mufukoni, Mambo ya Bottom Up, all coming together into the Kenya Kwanza formation. We were looking at the economy. Na mimi akaniambia wa Kenya, niliwaambia kwamba kutoka kwa shimo ambayo tulijipata, itachukua karibu miaka mitatu ndio tuanze kuona nafuu. Nilisema hivyo tukiwa kwa campaign, kwa sababu kupindua uchumi ni kama kupindua ile meli Omboko alikuwa akisema ya Titanic. Kupindua meli kama hiyo inachukua umaarufu na inachukua muda ndio hiyo meli ipinduke. Kwa hivyo kupindua uchumi wa Kenya, ndugu na dada, nukiri mwanya mwimba ande, ndugu ya ndurumu igurubura wakarandi. Lugendo rumu iguduru wako randi. Kupindua uchumi wa Kenya itabidi tuvumilie. Na nilisema miaka mitatu zitakuwa migumu. It is coming to pass. Sitaki kuambia watu tulipata madeni ya aina gani. Nitakuwa nikiharibu tu hesabu hapa. Na ni vizuri mjue kwamba serikali kitaweka sahihi kwa madeni, ikiwa ni Musalia anaongoza hiyo serikali ni lazima alipe madeni. Ikiwa ni Ruto ni lazima alipe yale madeni. Ikiwa atakuwa Atwoli ni lazima alipe yale madeni, kwa sababu serikali inaendelea in perpetuity. Hakuna shortcut. Kwa hivyo kuna madeni ambayo ni lazima tutalipa. Lakini tuwe na amani. Tuwe na taifa moja. Kuna majirani wetu kule Sudan, mambo yameharibika sana kwa sababu ya vita kule ndani. Tukizungumza saa hizi kule Sudan watu karibu milioni 25 wametawanyika. They are lost. Katika bara la Afrika watoto karibu milioni 100 hawaendi shule sababu ya vita. Kwa hivyo hapa Kenya tujue kwamba it is important we support peace. Pain may be there, but peace is paramount. Finally, nataka tu niseme mimi naona Atwoli, naona Amos wako, naona Otuoma na wenzetu ambao walikuwa katika program ya Azimio. Mheshimiwa Ruto, ameweka siasa nyuma na amesema candidate wa taifa la Kenya kukua chair wa African Union Commission ni yule walipambana na yeye kwa siasa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Just imagine. Ganaganya kuzo huwe yao. Muni mudemba nanu mundu, chigira muhini, nohori gembe. Nohoi
ababore ya kukui majumbi noyu sukari mamutangira kurihe lakini try and imagine the level of nationalism and patriotism that can actually make a president of a republic identify his most ardent competitor na kusema we shall rally behind this candidate so that he can become the leader of the African Union Commission. Nasema haya kwa sababu we need now kama Kenya, kama jamii, we rise above certain things na tuende mbele. Hii siasa ambayo tunapiga kila siku, tupoeshe. Saa zingine tunamaliza tu wakati. Mimi nataka niambie wanasiasa sahihi. Unaweza kuwa unafanya kalinzi ndaga manya ndahuri lakumbiri. Unaweza fanya mambo yako yote lakini miezi miwili ya mwisho mtu anatokeza huko na upepo mwingine anakubeba pako na shangaa nini ilifanyika. So just be consistent and do it properly because some of the things that we are seeing, thinking as if election is tomorrow, election is not tomorrow, it's 2027. Let us work for the people. Let us improve the economy. Let us get our people to schools. Africa talked of medicine in hospitals. Let us go and find solutions to that question. Hapo ndio tutakuwa sawa. Lakini ukweli wa mambo hii ingine hata hapa ukisema kwamba utakuwa bila kupingwa I'm telling you it's not going to happen. By the time we reach 2027 every seat kama ni MCA kama ni mjumbe kama ni nini there'll be several candidates watajitokeza kusema wanataka hizo viti. Kwa hivyo wewe fanya kazi yako, shughulike na kazi yako, tungoje yale yakija, wewe jipange. Lakini sasa nataka tu nirudie nikisema asante, tumsindikize mama yetu kwa njia ya kiheshima na nashukuru tena ndugu zangu kwa kufika kanisa kwa kutulinda mpaka wakati huu na mkirudi nyumbani wakati tutakuwa tumemaliza pia nawatakia heri na fanaka katika boma zenu ili kama kuna wale wanaumia ama nini wapate nafuu na tuendelee mbele kwa njia inayofaa. Sisura mbenaga andi dave ni mwini hena si mbeza mari na mwenye medimu gaporojo medimu jumbi ndekire hena ano. Asante sana, Mungu awabariki and may all of you have a good day as you go home. Thank you. Wakiwemo wa PSC Honorable Mudavadi na Mamotesi na wengine wote amjambo. Tunaelekea kumaliza
Ulizo tu kutoa neno moja labda kuhusu ile kamati ambayo imetusaidia kuandaa haya mazishi. Na mama aliaga akiwa Nairobi, na tulikuwa na kamati huko Nairobi. Nafikiri wako hapa wakisimama tu niwaone, hawatakuja mbele kunena kwa sababu tumemaliza muda nafikiri. Do we have the Nairobi committee, can they stand? Na kamati hapa nyumbani ambayo imeandaa haya, imetayarisha hii sehemu, and I think we have been comfortable, haven't we? So I think we want to say thank you to the committee that worked at home here. If they are here, can they also stand, please? I thank you, you are there, Edward, and all the others. We want to thank you for everything that you did. I was also asked to move a vote of thanks, but I think that has been done very, very effectively by the Prime Cabinet Secretary himself. We have thanked everybody that has worked. We have thanked the church. And I think all that is left is for all of us to put our hands together and say thank you to God for enabling us to go through this conference as well. Can we talk about this? Tutaenda kwa sherehe ya mazishi. Na kule nyumbani kuna nafasi kidogo. So I understand that we will only allow the church and the immediate family na ile msafara ya mheshimiwa into the compound. Everybody else, we will try and cater for you on this compound. So please, we will not be able to all fit into that compound at the house. And I hope that we will be able to observe that so that we are able to finish well. In fact, at the actual gravesite, I believe it will be only the family members and that section of the church who will be able to do that. So I want to thank you very much, everybody, for coming to stand with this family, and may God bless you. Thank you. Ningekaribisha wahubiri ambao wataendesha msafara na kuita wote ambao walifiwa kusimama tupate wimbo waombe. Kwekamen kanisa chukusirwa bosi kusinjire kwenye kufunga jibukani. The family from Twele, you will also be allowed to come home for the burial. Wana use emu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Pastor Evans Miheso Alusiola. Majina yangu ni Pastor Nidoro Johnston. Tutasaidiana kuongoza msafara wa kusindikiza mpendwa ambaye ametuaga. Na ningependa kusema hivi, tuifanye kwa utaratibu ili kwamba sisi wote tuwe watulivu. Na tunapoondoka, nataka kuuliza mchungaji mwenzangu ampatie mwelekeo. Akisha mpatie mwelekeo, ndio nitaomba maombi ya kufunga. Kwa hivyo wapendwa, tutakapotoka jinsi walivyosema ya kwamba boma ni dogo, mwili utakuwa pale nje, kama tuna kitu ya kuangalia tuangalie, kama tuna neti tuweke, kisha uweke kwa gari. Na kanisa tutakuwa karibu na huo mwili pamoja na familia. Tunataka kufunga. Twasema asa. De tunasema asa. Tunasema asa.
asante ewe Mungu wangu. Baba wetu, mfalme wetu wa amani, mtakatifu utakatifu, tunakurudishia shukrani Mungu wetu kwa kuwa umetembea pamoja nasi tangu tulipokuuliza Mwenyezi Mungu, wakati uliita dada huyu Rose mbele zako. Mwenyezi Mungu, tumekuwa katika hali ya maombi, tumekuwa katika hali ya kamati, na sasa siku ya leo tumekuwa katika hali ya ibada ya kumsindikisha, tunasema ni asante. Mtakatifu watakatifu, tunaomba ya kwamba tunapomaliza hivi uwe pamoja nasi, utuongoze kila mmoja wetu aliyeshiriki kuja kushuhudia ibada hii na umkabidhi mikononi mwako. Najua kuna wale ambao wanakuwa wakisafiri, Baba, na wakabidhi mikononi mwako. Tunapoanza msafara wa kutoka hapa mahali tumefanyia ibada hii hadi kwa boma, tunaomba Mungu wetu utuongoze kwa wema wako na utubariki, utupatie amani tunapotembea, tutembee katika upendo wako. Na ni kwa Yesu Kristo naomba nikiamini. Nauliza kwekamen wakuje karibu na mwili ili watusaidie tupeleke pale nje. Ndio tuende kwa msafara. Kwekamen tafadhali. Praise and worship. Kwekamen wanapokuja. Mali huluana, huluani butinyo. Mali huiwa taibanche liyo mwani. Mali hulinda, isumira lianche. Hallelujah.